Asomi mwingine na bibi yake na watoto wengi. Kwa hivyo tuna imani na hata tunajua ya kwamba Mungu atatenda vile. Kwa hivyo tumeambiwa na tena neno likapita likasema tuwe watu wa kuamini. Tuseme tuache kupeana mambo ambayo ni mambo ya kutusha watu wengine. Tupeane mambo ambayo ni ya kuinua. Kusema siwezi, kusema hatuna, hatuwezi, tuache. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hata keyboard itapigwa Sunday na Sunday hiyo ingine, na tutafurahi na tutaimba na Bwana atakuwa pamoja nasi. Bwana Tom, tumefurahi sana kwa muda huu umekuwa pamoja nasi na bibi yako na watoto wako. Kwa kweli umekuwa wa msaada sana, watu wa kujitolea, watu wa pole, ambao sijui kama kuna mtu atasema amewahi kuaruzwa na hawa tukiwa kanisani. Wamekuwa watu wazuri, watu wa pole na watu wa upendo, na hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe hata nasi. Kwa hivyo wamekuwa wa msaada, wamekuwa wa kutusaidia sana. Tutaamuka na dada, tutawaimbia huu wimbo wa Mama Njeri. Huu wimbo mtakuja hapa mbele kwa sababu leo ni siku yetu. Tuimbe huo wimbo wa Mama Njeri. Huo unaimbaje? Ndio tuwapee hii zawadi yetu.